matendo yako yameonekana, ulinganishwi na mwingine, uinuliwe milele Baba, umaminifu mukamilifu, ahadi zako huzitimiza, uabudiwe Bwana wa majeshi, uinuliwe milele yote. Mara tena mpendwa mtazamaji wa kipindi cha neno la Bwana, majina yangu ni Patrick Ouma, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, mchungaji wa kanisa la Full Gospel. Tunajifundisha neno la Bwana siku ya leo kutoka katika kitabu cha Luka mlango wake ukiwa ni wa 8 mstari wa 43. Biblia inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upinde wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Nataka kuongea kuhusu habari za kumwamini Mungu ama kumwamini Kristo. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alipitia hali ngumu sana katika maisha yake, hali ambayo ilimsababisha kutokuwa na uhuru wa kukaa na watu. Aligharimiwa mali zake zote kwa kuwapa watu, kuwapa waganga, lakini asifikie uponyaji wake. Aliumbishwa, alizungushwa, akapelekwa kwa watu mbalimbali ili apate kuponywa, lakini hakufaulu kufikia uponyaji wake. Neno la Mungu linasema mpaka wakati huyu mama alichukua hatua ya imani, akamwendea Yesu. Alipofika kwa Yesu, maandiko inasema akaugusa upinde wa vazi la Yesu kwa imani. Ilikuwa ni uguso ambao ulikuwa ni usio wa kawaida. Ilikuwa ni uguso ambao haukuwa ni uguso wa kawaida. Alimugusa Yesu kwa imani, akijua ya kwamba atapokea uponyaji. Na neno la Mungu linasema kwamba nguvu zikamtoka Yesu, zikamuingia huyu mwanamke, na huyu mama akapokea uponyaji hapo hapo. Hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani kutendeka iwapo unaweza ukamwamini Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo haliwezi kutendeka iwapo utamwamini Mungu. Ilishindikana wakati ambapo aliamini wanadamu. Ilishindikana wakati ambapo aliamini waganga. Ilishindikana wakati ambapo alikimbilia misaada ya binadamu. Ilishindikana. Lakini wakati aliamini Yesu katika maisha yake, akamuendea, alipofika akaugusa upinde wa vazi lake, neno la Mungu linasema alipokea uponyaji. Mpendwa mtazamaji, hakuna ambacho kinaweza kikamshinda huyu Yesu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kumshinda huyu Mungu. Kile unahitaji mpendwa ni kumwamini Mungu. Kile unahitaji mpendwa ni kutoa maisha yako kwake Mungu. Kile unahitaji mpendwa ndio one msaada wa Mungu maishani mwako ni kumwamini Mungu, ni kumwendea Mungu, ni kujisalimisha kwake Mungu.
Biblia inasema katika John 3:14 ya kwamba kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka katika jangwa katikati ya wana wa Israeli walioumwa na nyoka na nyoka za sumu wakafa wengi waliinuliwa nyoka wa shaba na wote waliomtazama huyo nyoka wa shaba walipona. Neno hilo la Mungu linasema mstari wa 14 na 15, mwana wa Adamu ameinuliwa na ameinuliwa hata kwako, ambapo ukimtazama kwa imani, ukimwendea kwa imani utapona. Nyumba yako hiyo itapona, maisha yako itapona, jamii yako itapona. Kuna vitu vimeshindikana kutoka maishani mwako kwa sababu ungali unaamini miungu, ungali unaamini vitu vya kibinadamu. Lakini wakati utaamini Mungu, utamwamini Kristo mwana wa Mungu, kuna mambo yatafanyika maishani mwako. Kama mapepo ya ugonjwa yalishindwa kwa sababu mwanamke huyu alimwamini Yesu, hata wewe shida yako hiyo liyo nayo katika maisha yako itashindwa, itakuacha, itakuondoka, itatoka iwapo utamwamini Mungu. Nataka umwamini Mungu asubuhi ya leo. Mwamini Mungu uone vile Mungu atakupigania. Mwamini Mungu uone vile Mungu atakuponya. Unaweza kuwa uko kwenye kitanda, unapitia machungu mazito, haijalishi ni magonjwa gani unayopitia. Huyu mama alitokwa na damu miaka 12. Ilishindikana kupata kwake msaada kwa wanadamu mpaka wakati alimkimbilia Yesu. Unawezekano, kuna uwezekano uko kwenye kitanda cha magonjwa. Kuna uwezekano unapitia machungu katika ndoa, katika kazi, katika jamii. Unanitazama na wewe uko kwenye kitanda hapo hospitali. Mahali ulipo, ninakuambia hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Alipomwendea Yesu alipokea uponyaji. Hata wewe amini, hata mahali ulipo ni kuombee, naye utapona katika jina la Yesu. Maana hakuna kisichowezekana kwa jina la Yesu kama utamwamini Mungu. Hakuna kisichowezekana. Hakuna kisichowezekana. Mkiri Yesu, mwamini Yesu mahali ulipo, ni suluhisho la maisha yako. Kama vile ambavyo alikuwa suluhisho la maisha huyu mwanamke, atakuwa suluhisho la maisha yako. Wewe uliye na magonjwa kwenye mwili wako, umeambiwa hautapona, hautazaa, hautapata mimba, uwezi beba mimba, uwezi pona. Mungu anaweza kukuponya katika jina la Yesu. Niombe na wewe. Baba, kwa jina la Yesu, natuma nguvu za uponyaji katika maisha huyu mpendwa mtazamaji. Nguvu za kumponya kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila mapepo ambayo yamegandamiza maisha yake. Wewe ni Mungu uliponya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Ukamponye mpendwa huyu anayepitia mambo mazito katika maisha yake. Inaweza kuwa ni magonjwa, mengine ameambiwa hayawezi ondoka. Baba, ukamponye na ukaponye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini. Amen. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Kama haujaokoka, unafanya makosa, kubali Ege wangani wakusujudu wakiimba wewe ni Mungu uabudiwe uinuliwe, sifa zote ni zako Baba. Wanyama wa porini wakuinua wakisema wewe mfalme, hakuna mfalme zaidi yako, uabudiwe milele yote. Thank you.
Wazazi wangu walinikana kwa sababu ya tabu zangu. Lakini wewe Mungu ishie, ukaniokota ukanifanya nimekuwa mwanao. Ndio maana nakuabudu.